Tatu tu, katibu mkuu anakuja pamoja na ugeni ambao mko tunachukua dhamini. Wanaondoka, kwa hiyo tuondoke hapa pamoja tuende mkoani. Haya, asante. Hebu tuendelee kukaa. Sawa, asante. Yes, please don't come. Sisi moja. Mheshimiwa Profesa Mgosia, NEC, waziri na mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mjumbe wa kamati ya siasa na mambo ya sekretarieti, chukua nafasi hii kwa niaba ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa, Mheshimiwa rasmi mkoani Katavi, mara tu kwa taarifa zako jana kwa kufika leo, iliweza kumrudisha, alitamani sana arudi lakini yuko kwenye majukumu mengine nje ya mkoa. Leo nakukaribisha sana na nakutakia la heri katika safari yako, na ameniambia tu kwamba kisha kwamba nipokea vizuri. Lakini tuliokutumika na hapa, tunaye mkuu wa mkoa kada yetu Tamsengi Babu, tunaye mwenyekiti wetu wa jumuiya ya wazazi Mzirwali, naomba nawe mwisho kuna kuja. Asante, karibu sana.
Tunaye katibu wa ile mtu wa mkoa Mikanda. Karibu sana. Asante sana. Tunaye katibu wa jumuiya wazazi ya chama. Asante. Katoma City. Tunaye katibu wetu wa ulinzi ambaye anapokea mtani pale, ndugu zangu kaburi. Karibu sana. Asante sana. Lakini hapa tunaye katibu mmoja vijana wa mkoa ndugu Suri Masango. Karibu. Basi kwa ndugu Suri ni kutoa kazi kubwa kusaidia utawala mkoa na baadaye tutaje ratiba ya pili ya kupata udhamini. Ni kwa kishetu kwamba udhamini utafanyika wilaya yetu ya Mpanda na tayari zoezi hili limeanza kuanza kwa wale watangulizi wako ambao wameshatangulia zefu mkule. Kwa hiyo tutakapofika pale itakuwa ni swala kumalizia tunakabidhiwa fomu na kutakuwa na wanachama ambao wadhamini. Kama utakuwa na jambo la kutuambia basi naamini pale unaweza kupata nafasi. Lakini pia kwa viongozi wa tacho wa mkoa hapa kwa niaba ya mkoa nikukaribisha angalau basi karibu sana mkoani. Asante. Kama una jambo la kutuambia unaweza kutuambia ili tupate nafasi. Mwisho kabisa. Jambo lazima lipo. Nitakusaidia unaona viongozi wote hawa na wenzako. Ndugu yangu katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Katavi. Wameshinda viongozi wa mkoa wa Katavi, Chama cha Mapinduzi. Ndugu yangu Dr. Mseli. Hapa tuliko ni mwakilishi na watumishi wa wawili watatu. Wote wao wako kama watatu tu, wanne. Aliye kushoto kwa mwenyekiti pale ni kamanda wa vijana wa mkoa wa Mbeya. Vile vile ni kamanda wa vijana wa wilaya ya Ilala. Vile vile ni kamanda wa vijana wa kata ya Segerea Dar es Salaam. Anaitwa Yohana Samsonero, mjasiriamali, lakini sasa anaelekea uwekezaji. Ameshapata ujasiriamali mzunguko huo. Anayefuata ni Ngusa Izengo, yeye ni msaidizi wa waziri wa nchi ofisi ya rais kazi nao. Ngusa salimia Izengo panda huyu. Anayefuata ni ndugu Bashiru Madodi, yeye ndio nape wa mkoa wa Mbeya. CCM oye, oye. Katavi oye, oye. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Bwana sema neno. Nipata nafasi ndio hapo. Unaweza usipate tena. Kama unalo toa. Mwenezi hawezi kukosa kueneza kaza neno. CCM oye. Oye. Ndugu zangu wa Mpanda, kwanza tunapenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru kwa mapokezi mazuri mnatufanyia pale airport. Lakini leo na furaha pia vile vile kukutana na mkuu wa mkoa. Nakumbuka mkuu wa mkoa tulishakutana Mbeya. Kutana siku moja. Sawa sawa. Nashukuru kwa kumbukumbu zako ziko vizuri. Tukakaa tukaongea ongea kidogo siku ile. Ndugu viongozi, leo tupo katika mkoa wenu. Profesa Mondose pamoja na ujumbe wake, ambao na mimi katibu mwenezi nipo Chama cha Mapinduzi. Kuna madhumuni mawili. Madhumuni la kwanza ni kuja kupata wadhamini kutokana na maelekezo yaliyotolewa na Chama cha Mapinduzi kwa wote wanaowania nafasi ya kuteuliwa kugombea urais kutokana katika tiketi ya Chama cha Mapinduzi, kwamba lazima wapate wadhamini 450, wasiopungua 450 kutoka mikoa 15 ya Tanzania, kwa maana kwamba mikoa 12 ya Tanzania bara alikuwa mtatu ya Tanzania Zanzibar. Na leo tuko hapa Katavi Mpanda hapa kwa ajili ya kupata wadhamini. Nashukuru kwamba katibu wa mkoa ametuthibitishia kwamba baada ya muda mfupi tutapata wadhamini na zoezi hilo linaendelea kule. Tunashukuru sana. Hilo ni dhumuni letu la kwanza. Na safari ya pili ni kuja kuomba kura na baraka zenu. Tunajua mzee Pinda anatoka kiongozi wetu, lakini
hatukusita kusema lazima twende tukaombe, kwa sababu hata naye alipotoka huko alipita kwetu kuomba. Kwa hiyo hatu tuseme Kiswahili kile cha mjini nasema hatudhuriani. Hatudhuriani kwamba alipita kwetu akaomba, akasikilizwa kama nyinyi mnavyotusikiliza hapa. Lakini tunasema kwamba hata darasa huwa linakuwa na wanafunzi 40. Lakini katika darasa kuwepo wa kwanza mpaka wa mwisho. Watu wanazidiana. Wanaweza wakawa wote wakawa na uelewa na ufanani. Lakini hakusijawahi kuona darasa wakasema kwamba hawa darasa hili lote limepata A kwa pointi zinazofanana. Wanaweza wakapata wote A lakini kwa pointi tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba naamini, naamini hata nyinyi watu wanaopanda naamini kwamba Profesa Mandosia ni A yenye pointi nyingi. Pamoja na kwamba wengine nao wana A vile vile, lakini tofauti inazidi na pointi. Na tunaposema hivyo tuna vigezo vichache ambavyo tunajaribu kuviangalia kutoka kwake. Moja, mwadilifu walionao, ambao tunaamini kwamba hata Mzee Peter naye ni mwadilifu, lakini Profesa naye ni mwadilifu vile vile. Kwa miaka yote anafanya kazi serikalini, hakuna matatizo aliyopata yeye mwenyewe binafsi kwa tabia au kwa matumizi mabaya ya ofisi. Kwa hiyo ni moja ambayo uadilifu wake unatusukuma kwamba huyu anafaa kuweza kuwa kiongozi wetu kwa awamu inayofuata. Lakini pia tulikuwa tunaangalia pia vile vile uzalendo wake. Profesa Mwandosi na wasomi wa awali wale kupata uprofesa. Lakini wenzie alikwenda kupata doctor, nafikiri unaelewa zaidi. Kenya nyinyi wasomi hivi vitu historia huwa mnaipitia pitia kuweza kuelewa vizuri. Miongoni mwa wasomi wachache wale wa kwanza wenzie walijaribu kwenda kutafuta maisha nje lakini alirudi na kama kufundisha. Na wengine aliowafundisha ndio hao wanagombea nao urais, lakini wao wamesema kabisa kama sisi tutakosa basi akipata profesa nchi itakuwa iko salama zaidi. Kwa maana kwamba wao wameweka akiba yao kwamba katika safari yao mayai yote hajaweka kwenye kapu moja. Kapu lingine lile la lilo bora zaidi wameweka kwa profesa. Kwamba tali kipigwa hili lakini ile la profesa itabaki kwa salama. Hilo tulikuwa tunajaribu kulizungumza, lakini kubwa tuangalie pia vile vile chama chetu. Uchaguzi wa mwaka huu ni mwaka uchaguzi mgumu. Tukitaka kwenda vizuri lazima chama chetu tuwape mtu ambaye atakuwa hana madoa. Tumeona siasa za ushabiki zimeingia katika nchi yetu. Kubwa tu. Kuna watu wanafanya ushabiki kama vile urais wa safari hiyo ni mchezo wa Simba na Yanga. Kwamba mtu akipigwa pale anaenda kupigwa magoli anarudi huko anazomeana baadaye hali inatulia. Tukikosea sisi tukifanya uchaguzi ndani ya chama chetu kama ushabiki wa Simba na Yanga, mwisho wa siku inawezekana kabisa chama chetu kuwa chama tawala kwa mwisho mwaka huu. Inawezekana kabisa, na tusifike mahali tukajidanganya. Ukweli tunauona na lazima ukweli huu tuufanyie kazi. Tusiishi kwa mazoea. Mwisho nimalize tu kwa kusema mimi naamini, naamini na dokta naamini kwamba profesa akiteuliwa kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi, basi kazi ya kuelekea Ikulu kwa Chama cha Mapinduzi itakuwa rahisi zaidi. Naomba tumpe nafasi Profesa ili tuweze kufikia malengo haya ya Chama cha Mapinduzi. Asante sana. Alikuwa na mawili matatu tena lakini kumbe manne. Alafu anayefuata ni Mama Mandosia, Lucy Mandosia. Kawaida kila mtu anatoka kwake mnakutana na kwa kitu kimoja. Vitabu vya utukufu vimesema basi ni kitu kimoja. Wakati mimi natoa shukrani tu kwa mapokezi, matayarisho na nilimsahau mtoto mdogo ndio kijana wetu wa kwanza anaitwa Max. Naitwa Max. Sasa nitoe shukrani kwa kweli haikupita muda mrefu tumetoa notice kana juzi pigia.
jana. Lakini jua upendo wa chama, nidhamu ya chama, chama chetu ni nani tu kizuri sana. Yani, lazima mtatarishia wadhamini bila hata hatukusita kabisa. Wala hatukusita kwamba tunakwenda Katavi tu kwa sababu mzee Pinda anatoka Katavi tu kasema ni huko huko. Huko ndio kuzuri. Huko ndio nyumbani kabisa. Na bahati nzuri sisi nimefanya naye kazi, tumefanya kazi pamoja miaka 15 sasa. Tuliingia ubunge pamoja. Mimi ni kwenye baraza la kwanza la mawaziri, nikateuliwa kuwa waziri, akawa naibu waziri. Alafu alipokuja nani Mheshimiwa Kikwete nadhani baadaye akateuliwa kuwa waziri wa nchi TAMISEMI, na wakati huo mimi nikawa waziri wa nchi vilevile katika mazingira. Alafu akateuliwa kwa waziri mkuu, sasa na mimi nikawa waziri wa maji. Kwa hiyo tumekuwa pamoja miaka yote hii na tunafanya kazi vizuri sana na yeye. Na wakati mwingine tunasema tunawachanganya, lakini msilichukulie vibaya. Watu wanatoka sehemu moja, eneo moja, alafu wana nani, hapana. Mlichukulie vizuri kwamba kumbe tuna hazina ya uongozi. Tuna hazina ya uongozi. Na mara nyingi wanaposema katika watabiri wanasema katika watano. Yaani watafanya nini? Utaona Pinda, jina la Pinda lipo, utaona jina la Mwandosa. Sasa hao wengine hawa yanabadilika. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo, na lisionekane kama tunawavuruga. Ionekane kama ni hazina ya. Kwa hiyo ikao itakapoamua na nafasi nzuri sasa ya kufanya maamuzi wakati ule, wakati ukitubeba sisi sote kama wana Katavi, wasiwasumbue hata kidogo. Namshukuru Mheshimiwa Pinda, nafuatilia baadhi ya safari zake na amesema maneno mazuri sana kuhusu mimi. Namshukuru sana. Nilipopata tatizo la afya, yeye na Rais Kikwete walikuwa mstari wa mbele kabisa katika kuhakikisha kwamba napata matibabu mazuri haraka, na wamesimamia hilo. Na kama mnavyojua pale bungeni akiondoka tu, sana anaweza kumwachia pia nani sita si Wasira pa mara nyingi amwachie kama nani Wasira anamwachia Pinda anamwachia sita, asipokuwepo sita mara nyingi nakuwa mimi. Kwa hiyo kufanya hivyo ni kwamba na imani nani. Hata juzi akawa ananitafuta, sio, alikuwa Mwanza kwenye michezo. Mimi natafutwa, niko sijui Babati wapi huko, naambiwa ni unatakiwa uende ukawe nani, ukakaimu. Kaimu kiongozi wa shughuli za serikali. Nikasema samahani sana. Hata nikichukua gari saa hizi sitawahi bunge. Akanihurumia. Basi nitakusema hayo tu kwa maana ya shukrani kwa mapokezi na shukrani kwa maandalizi. Na tukitoka hapa tunakwenda Mpanda. Tutapata wadhamini jioni hii, lakini tutalala pale. Subanga tutalala pale. Alafu kesho asubuhi tunaenda Mbeya. Na Mbeya ndio tutakuwa mkoa wa 31. Tuliona furaha tupitie yote Tanzania nzima. Tunafurahi kuwa hapa. Ameshaniombea nani. Anaweza kusema alikuja akaongea na sisi, akatutambua kama mpiga kura wote. Asilimia 75. Dokta, ni haiwezekani, maanake mwanasiasa wa damu huyo. Lazima mwenye nyumba mkutana mkuu. Lazima. Kwa hiyo karibu timu nzima hapa. Pana nani pale? Manezi, pana
wazazi. Wazazi. Deputy. Deputy. Wote mtaa mkuu. Alafu pana mwenyekiti. Alafu pana mjumbe wa mtaa mkuu. Alafu pana mnaiki mwenzangu. Kwa hiyo roho akawa ni sheheni. Amesheheni kura. Tena za uhakika. Asante na naombeni kura, lakini la muhimu siwezi kufika huko kama sitapata wadhamini. Asante sana. Mheshimiwa, baada hapo nikushukuru kwa maneno mazuri, nishukuru kwa maneno mazuri ya katibu mwenezi wa mkoa wa Mbeya. Na imani tumesikia na sifa zako zipo zimeenea kama hekima za Sulemani, kama kila mnapopita makundi yanayopanga kwenye mitandao ya kijamii hukosekani. Kwa ishara kwamba bado Watanzania wana imani kubwa na wewe. Kwa kubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu akutangulia kupe nguvu, lakini awatangulie viongozi wetu wa vikao vya awali, basi katika mchujo ule wa kupunguza kutoka kundi lile kubwa, kama alivyosema ndugu yangu pale, unaweza mkapata wote A, lakini zinapotofautiana max. Ukitaka kubaki watano pale kuwepo, najua ni watano pale utatoka, utaenda kwenye watatu, alafu baadaye tubaki mmoja, tukabizi bendera mpaka Magogoni. Sisi moye. Na mimi ni mmoja walikuwa nayo wanachama tangia mwaka 2005 kwa hivyo haijapungua. Na kwa sababu haujafanya jambo ambalo ni tofauti ambalo ningeweza nikapu. Lakini pitia kidogo kipenzi, kushukuru na mimi nakukumbuka sana kwenye CV yangu ushaniongezea kazi ya ujumbe wa board. Kwa sababu nakumbuka katika waziri wote waliokaa, waziri mmoja tu ndiye alipo ujumbe wa board. Si mwingine mazuri. Kweli kwa kishitu kwa hivyo na asante sana. Basi baada hapo kukumisa kilekei ulani kwa hivyo kwa hivyo. Asante sana. Não, não. Sana kamanda vijana wa mkoa wa Mbeya. Kwa mambo ya haribu kujiani. Karibu sana. Asante. Tabe hoye. Hoye. Sisi na wengine ambao sio lakini tunashukuru. Karibu sana mheshimiwa. Asante. Tiba bila. Sisi hoye. Hoye. Na riba ni shukrani. Karibu mpande. Asante. Na chama wako tayari kusikiliza lakini pia kukalizuko. Asante. Naomba tuendelee kuongea. Nashukuru. Sekretarieti ya mkoa, sekretarieti ya wilaya,
ndugu zangu wanachama wenzangu, kidumu Chama cha Mapinduzi. Tulikuwa hapa tangu asubuhi tukimsubiri mgeni wetu, bahati nzuri amefika kwa wakati. Namshukuru Mwenyezi Mungu amemfikisha salama. Ndugu zangu, kiongozi wetu kwa jina anaitwa ndugu Maki Mwandosia. Kama lipo jingine basi sibaya kama nimekosea. Lakini hilo la Mwandosia ndio jina famous kabisa, linafahamika zaidi kuliko mengine yote. CCM oye! Mwandosia bomba si bomba? Bomba! Kidumu Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Tuko hapa kwa nia ya kumdhamini ili aweze kufika kwenye safari yake, safari ya kihistoria, safari ya kutafuta uongozi, uongozi wa nchi hii. Na wanachama walioko mbele yako, mheshimiwa, ndio waliokuja kwa ajili ya kazi hii ya kukudhamini. Na wamekaa hapa tangu asubuhi ili kusubiri, ili wakusindikize kama mashahidi wa safari hii. Mheshimiwa Mjumbe wa Halmashauri Kuu, mimi sina jingine, na mimi nimechoka, natoka safari leo. Nichukue nafasi hii sasa, mheshimiwa na taazima, nikukabidhi fomu hii ambayo umedhaminiwa na wanachama 45, na wanachama hawa wako hai wote wamejitahidi sana. Katibu wa chama mkoa ili aweze kumkaribisha aseme mawili matatu mgeni wetu ili aseme nani. Karibu katibu. Sisi moyo. Sisi moyo. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Katavi. Oye. Profesa Maki Mwandosia. Oye. Mheshimiwa Maki Mwandosia, mbunge wa Halmashauri ya Taifa, waziri na mgombea wa rais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Mwandosia, mwanda kwa vijana mkuu wa Mbeya, katibu wa wilaya, viongozi wenzangu kuliko kumbini kuna wanachama Chama cha Mapinduzi. Nichukue tena nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya, kumkutana hapa tukiwa salama. Tuendelee kumuomba atupe nguvu katika safari yetu tuweze kumaliza salama, tufikie katika malengo ambayo tumeweka mbele, ambayo ni kufika Magogoni. Sisi moyi. Hilo kwako halina mashaka kwa sababu tayari CV unayo. Kuna yeye kipindi cha pili, nafikiri kipindi cha pili mambo yanakuwa mazuri zaidi. Sisi moyi. Sichukue muda mrefu kuongea kwa sababu ndio bado una safari ndefu. Nikukaribishe uweze kusema na wanachama hawa ambao wamekudhamini. Na imani kabisa ukiomba kitu ukipewa, una jambo la kusema. Na walivyokuja kudhamini pia na mimi una jambo la kuwaambia. Sasa yote mawili hayo yatatoka katika mchako wa wanachama wetu. Karibu sana kuzungumza na wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa Mpanda na viongozi wa mkoa na wilaya ambao wataka kukumbuka. Sisi moyi. Moyi. Asante sana. Sisi moyi. Moyi. Katavi moyi. Moyi. Mpanda juu. Juu. Juu zaidi. Mheshimiwa katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa Katavi, Mheshimiwa katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya Mpanda na mjini. Kwa hiyo mjini, viongozi mliotambulishwa kwangu katika ofisi ya katibu ambao mpo hapa, na sana sana siku ya leo imefanikiwa kwa sababu yenu wadhamini wangu. Niko hapa baada ya shughuli hii kukamilika na furaha kukabidhiwa fomu ya wadhamini kuwashukuru. Nasema kwa moyo mkunjufu kabisa na kwa upendo mkubwa kabisa kwenu, nasema asanteni sana. Kama atakavyotuambia katibu, mmekaa hapa muda mrefu kuanzia asubuhi, mmeacha shughuli zenu ili kunidhamini. Lakini kunidhamini ni moja tu. La pili katika kunidhamini,
mmehusika katika kuleta uhai ndani ya chama. Kwa sababu mara nyingi chama kinakuwa hai katika chaguzi ndogo, chaguzi za serikali za mitaa, na chaguzi kama huu, chaguzi kama huu, ambao unahitaji ili uweze kunidhamini uwe mwanachama hai. Sasa mimi naona uhai wa chama nikiwaangalia nyie. Najua sasa chama kwa kweli kina wapi. Asante. Manake najua tena waliokaa kwenye meza kuu viongozi hawa hawatakuwa na shida ya kuwatafuta au kuwahamasisha kupiga kura, kwa sababu tayari mna mkataba na profesa kwamba mmemdhamini. Sasa mtaachaje kwenda kujiandikisha, mtaachaje kwenda kupiga kura? Hilo ndio jambo ninaloliona ambalo labda halieleweki vizuri katika, pamoja na kwamba tunaonekana kama shughuli yote hii ni usanii, lakini imeleta changamoto fulani ndani ya chama. Malengo yanaweza kuwa sio mazuri, kwamba tunawasumbua sana, tuko wengi mno, umekuwa utitiri, haijapata kutokea watu 38 sio 39 na watafikia 44, labda timu 4 za mpira. Lakini msio na wasiwasi, sio na wasiwasi, maana yake inakupa nafasi kwamba hata wewe mwanachama tu siku moja unaweza kwenda kuchukua fomu kama yule aliye mwanachama wa Kigoma, kwamba na mimi nina haki, na haki ile si tu haki ya wanachama, ni haki ya kikatiba, ya uhuru wa kuhusika katika shughuli za nchi kwa namna yote ile ambayo hukatazwi wala huzuiliwi wala hana kupingamizi. Kwa hiyo zoezi mlilofanya leo ni zoezi muhimu sana, na mimi natoka hapa na majina yenu. Maki, sasa kuna kitu ambacho kinawafanya ninyi na mimi tuwe kitu kimoja, kwamba ninyi ndio mnaoniwezesha, wakati ukifika ndio mlioniwezesha kufika Ikulu. Bila nyie siwezi. Sasa nadhani huko kichwani mnasema hawa watu bana wanakuja tunasaini, wakienda huko wanatusahau. Sasa ndio maana huyu bwana anachukua kila kitu, ahadi zangu na nini, na hawa mashahidi zangu waliokuja pamoja, watakumbushana kwamba hapana bwana, wewe utakapokwenda utakapokwenda Katavi, utakapokwenda Mpanda, kama ni kuwashukuru wananchi, watafute wale waliokudhamini, na ikiwezekana hata dakika 10 mkutane pale pale mlipo mdhamini. Katiba atasema hapana, unajua waje, tutawaita waje Ikulu ndogo. Ikulu ndogo ndio hii kwa maana ofisi, kwa sababu safari inaanzia hapa, safari inaanzia kwenye hii ofisi, hii ofisi ya chama. Kwa hiyo na sisi wakati ule itatufanya kwamba kukumbuka kwamba la kumbe tuna wajibu wa kuzisaidia hizo ofisi zetu zifanane na wale ambao wanadhaminiwa. Sio? Kabisa. Kwa hiyo katibu, naomba kumbushane, usio na wasiwasi wakati ule natimua vumbi, wewe sema tu hapana. Huyu namfahamu huyo. Nilisimamia udhamini wake. Hilo linatufanya tuwe karibu. Nakushukuru sana. Nakushukuru katibu, watu wa mkoa. Ni jana tu nimeomba, nadhani sikuwemo katika siku zinazozidi kukaribia mwisho, sasa huyu atakuja, nani atakuja, basi mnangoja. Basi jana tu nikasema kama simwambii katibu, sije kutokea pale ambapo nasema unatafuta lawama, unakwenda alafu ukuti wadhamini, alafu anasema katibu akumtarishia wadhamini kwa sababu amekwenda Katavi, kule ni kwa mzee Pinda. Sasa una mnani Pinda bure,
ndugu yetu Pinda na katibu na muonea bure. Ndio maana akasema nakumbuka nikasema pana hii taarifa lazima nitoe mapema sana. Na nashukuru kila kitu kimekwenda vizuri. Naamini tukipata kwa muda ambao tulipanga na inatuwezesha sasa kuondoka kwenda hata Sumbawanga tukafanya hii kazi mchana huu. Inawezekana kabisa. Kwa hiyo katibu nakushukuru sana sana sana. Katibu wilaya, sana. Ya wilaya, viongozi wa wilaya nawashukuru sana. Kama nilivyowashukuru viongozi wa mkoa tulipokutana kwenye ofisi ya mkoa pale sisi. Sasa mimi Mpanda sio mgeni. Labda wale ambao miaka mitano iliyopita sita walikuwa chini ya umri wa 18. Ambao siku hizi ni wengi, lakini Mpanda sio mimi, ni mwenyeji kikazi, nimekuja sio mara moja, zaidi ya mara moja. Na Katavi ni vema ilikuwa mkoa, kwa sababu eneo tu ni kubwa sana. Naweza kuwa watu ni wachache, lakini eneo sasa kuleta maendeleo katika eneo hilo kubwa, ambao kutoka kijiji kimoja hadi kingine, kutoka kata moja hadi kingine ni kubwa. Hiyo huduma kama inatolewa mbali inakuwa vigumu sana kufikia wananchi. Kwa inakuwa kama sasa ndio kabisa, inakuwa sasa umewatenga kabisa, inakuwa kama kwa pale zamani tulikuwa tunasema kama umetengwa kabisa, wanasema huko Tanganyika. Sasa hili swala la kuleta mkoa, kufanya Katavi kuwa mkoa, ilikuwa ni uamuzi wa busara sana. Na nadhani mkipigie makofi Chama cha Mapinduzi. Sijui kama chama kingine kikija kitasema ni wao walifanya hilo, au watasema wao tulishirikiza, au wapi. Hilo huo ni uamuzi wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na unaona, nadhani mnasema labda maendeleo hamyaoni haraka haraka. Lakini sisi ambao tulikuwa hapa miaka 6-7 iliyopita, tunaona maendeleo. Mimi nilipokuwa waziri wa mawasiliano na uchukuzi, nilitua katika kiwanja cha ndege cha hapa. Kwa nilitishika, lakini kaza moyo. Tule ni majani tu. Tena aliyekuwa analinda, alikuwa ni mlinzi, anakata majani. Yule ndio alikuwa ni kama ndio meneja mwenyewe. Kwa hiyo tunafika kwenye kiwanja, anafukuza watu pale wanalipo. Watoto. Kwa hiyo sasa, kiwanja sasa unakiona kilio. Mpanda sasa imeunganishwa na dunia. Kilichobakia ni nani tu, ni shughuli zitakapokuja kwa wengi, biashara ikiongezeka, mawasiliano na nje yatakuwa makubwa. Nina uhakika kabisa kwamba kiwanja cha ndege cha Mpanda kitakuwa ni sehemu ya uchukuzi nchini. Na ili kuweza kufanya hilo liwezekane, ni lazima sasa tuunganishe hata kiwanja cha ndege cha Sumbawanga, nacho tukiboreshe kiwe sawa na hiki, ili hata mtalii anaweza akaja moja kwa moja hapa akafanya ziara yake, akapita kwenye mbuga za wanyama za Katavi, akaenda Sumbawanga, akaenda kwenye vivutio vingine vilivyo Mbeya. Kwa hiyo unakuwa na nani kabisa, unakuwa na ile mzunguko wa utalii kusini mwa Tanzania. Ukianzia Ruaha, sio lazima ukitembea uje hivi, unaweza kutoka Ruaha kwa ndege moja kwa moja utalii ukaje hapa, ukapita mbuga za Katavi, ukaenda huko, alafu kanda sasa vivutio vya Mbeya pamoja na huko nani Rungwe, ambavyo ni vingi, ambavyo sio ni vya asilia, sio lazima ni wanyama. Kwa hiyo mimi kiniuliza kama kiongozi, nina matumaini makubwa sana na mkoa huu sana. Na nashukuru kwamba wenzetu hawa
hawajaona kwamba wametupwa huku basi labda ni adhabu. Hapana. Kuja Katavi kwa sasa unamleta mtu ili aje aanzishe awe na fikra mpya. Yale ambayo alitaka kuyafanya akiwa huko sasa unaambiwa afanye huko kwa sababu ni mkoa mpya. Kwa hiyo mambo mapya, kila kitu kipya. Mawazo mapya, teknolojia lazima iwe mpya. Kwa hiyo ni msiwe na hofu kabisa kuhusu maendeleo ya Katavi. Sasa ambapo imekuwa ni mkoa. Ndugu zangu, mimi nitaka kuwashukuru tu. Mmeniamini. Wakati mwingine mnasema sasa mbona hawa wanakatavi wanatubabaisha sana? Mara anakuja Mwandosia, mara tena tu yuko mzee wetu Pinda. Usiwe na hofu. Mliangalie hili kwamba ni shehena kubwa ya uongozi. Sio? Badala mmoja wanakuwa wawili, hata wangekuwa watatu. Wala sio mbaya. Sio mbaya. Maana yake kuna shehena kubwa ya uongozi Katavi. Sasa watakaoamua huko juu, maana yake ni yeyote atakayeweza kupata atakuwa ni kiongozi bora. Ili mradi tumefika katika labda watu watano, labda watu watatu. Mimi namshukuru mzee Pinda, ndugu yangu Pinda, kwa sababu amekuwa ni kiongozi wangu tangu alipoanza kuwa waziri mkuu miaka 7-8 iliyopita. Tulifanya kazi vizuri. Tulianza pamoja mwaka 2000 ubunge, tulianza pamoja na tukateuliwa, mimi nikiwa waziri, yeye akiwa naibu waziri, fanya kazi miaka 5, alafu akawa waziri wa nchi, alafu baadaye waziri mkuu. Kwa hiyo mkiona sasa na waziri anakuwa rais, msishangae, sababu ni uzoefu huo ndani ya Chama cha Mapinduzi. Alafu huyu aliyesimama mbele yenu ni mzoefu kidogo katika masuala haya, kwa sababu mwaka 2005 alikuwepo. Nyie wadogo labda mkuwepo, lakini miaka 10, lakini huyu alikuwa katika tatu bora. Kwa hiyo huwa nawaambia huko nilikotoka kwamba mtoto akija na amekuja na maksi zake amekuwa watatu katika darasa la watu 20 kwa mfano. Sasa itakuwa watatu katika darasa la watu 40. Si utamchapa viboko? Si unafurahi? Unamwambia nini? Mtihani ujao afanye nini? Awe wangapi? Sasa mtihani ndio huu. Umeelewa? Mtihani ule ni kwa watatu, mtihani sasa ni huu. Ni wangapi? Mbona mnasema kwa mbona mnasema au mnamfikiria nani huu? Hapana. Hebu semeni nilikuwa watatu, sasa mtihani ni wangapi? Na. Hata Mwenyezi Mungu naomba tuombee, wala msibabaishe kwamba ni safari hii ndefu. Tuko wengi, lakini watano watapatikana na watatu watapatikana na mmoja tarehe 12 mwezi ujao. Chini ya mwezi mmoja tutakuwa tumepata mgombea. Naomba wala msitishike. Na mamia ya watu wanaosemekana ni wadhamini. Fomu tumepata ni hizi hapa, ziko. Ambao mmejaza. Tumepewa fomu hii ina kurasa 3. Na ina majina 45. Wastani kwa mkoa ni 30. Kwa hiyo mkienda kwenye televisheni alafu mkaona sijui watu wanajitokeza 5,000
eti wadhamini, hamna kisha namna hiyo. Wadhamini kwa mkoa hawazidi karatasi. Ile yote ile ni ku ni mbwembwe tu. Nawaonea huruma hao waliokwenda kudhamini watu 1000 na zaidi, kwa sababu sio wadhamini wala majina yao hayatafika makao makuu. Yaani kwa kweli kama wamepoteza muda. Yaani ni usanii wa hali ya juu. Karatasi ni hii. Moja tu nimepewa kwa ajili ya ruhu. Kwa ajili ya kafara. Na ruhu kwa nayo moja. 45 ndio mwisho. Mimi nimeomba 30 tu. Kwa sababu 30 mara 15 ni 450. Basi. Sasa hayo maelfu. Hamna wadhamini 1000. Wasikudanganye. Ni mbwembwe zetu tu, ni mbinu kwamba mimi naweza nikatuma watu waje hapa Katavi, naanzisha kamati, nendeni huko sijui kata hii, anakuja, tayarisheni mapikipiki, tayarisheni hiki, hela hizi, alafu wote siku ile mlazima mje, haya, amepata maelfu, hamna, nimepata tu. Ile sisi wanasiasa tunatumia ni mbinu ya kuatisha hao kuatisha kwamba msiponiteua simuliona ule umati walikuwepo Chadema, walikuwepo ACT, walikuwepo watu hawana kadi, walikuwepo kila mtu. Sasa ule umati unakwenda kumtisha katibu wangu wa mkoa hapa kwamba unaona ni kipenzi cha watu. Ni mbinu za kuatisha. Kwamba mkinikata, mnaona? Nilipokelewa na watu 1000. Nilidhaminiwa na watu 100,000. Wapi? Hamna. Ni watu 450 tu. Basi. Ile nyingine ni mbinu ya kuatisha viongozi. Kuatisha viongozi kwamba msiponiteua, mnaona? Nikiondoka ndaondoka na watu wote hapo. Wale watu wote sio CCM. Wale watu wengine ni wapita njia tu. Hata hivi sasa ukianzisha fujo pale utaona watu wamekuja. Ndio nani yetu wa Tanzania. Utakuta watu 1000 wamekuja pale. Hata karata ukianza kucheza pale barabarani, ukitona watu wamekuzunguka. Ndio hivyo wewe. Kwa hiyo acheni kuwa na wasiwasi na usanii. Wasanii wa kisasa, wa hali ya juu, wa nini. Na siku hizi tena kuna television na nini, lakini chama kinasema 450. 450. Basi. Na kwa mkoa 30. Kata 45 utapunguza sehemu nyingine. Kata 45 manake mkoa mwingine utapunguza toka 15. Ili upate 450. Basi. Kwa nitaka niwatoe hofu. Kwamba wao mbona sisi tulikuwa 30 tu? Hapana. Ndio mnaotakiwa. Wamefanya kazi yenu, nawashukuru sana. Basi mimi niishie hapo. Panda. Hazina kubwa ya nchi, madini, kila kitu. Maliasili, wanyamapori, ziwa, biashara na majirani. Mpakani, bahati mbaya tu ni kwamba hatuna amani Kongo. Lakini Mpanda ni sehemu ya biashara na nchi jirani. Sehemu ya biashara na nchi jirani. Kumekuwa kumetulia. Na haiwezekani kwamba siku zote kusitulie. Kutokuja kutulia. Na sisi tuwe sehemu ya wao kutulia. Ili baadaye tuangalie watu wa pili, upande wa pili wa ziwa Tanganyika kibiashara. Ili tupate maendeleo sisi. Tumekaa vizuri sana. Kwa Mpanda mimi inanipa matumaini makubwa katika nchi. Na kwa sasa ni mkoa basi. Na yale yote ambayo yameanzishwa kwa maana kuunganisha Katavi na mikoa mingine ambayo ni sera ya nchi ya kuunganisha makao makuu ya mikoa kwa lami na makao makuu ya mikoa mingine, basi pale ambapo itakuwa imeishia sisi tutakamilisha.
Nawaahidi utumishi uliotukuka. Nawaahidi utumishi bora. Nawaahidi utumishi ambao hauna ufisadi. Na waahidi utumishi ambao tutapambana na rushwa kwa kadri inavyowezekana kwa juhudi zetu zote, kwa sababu ni kizuizi kikubwa cha maendeleo, lakini kubwa zaidi ni maisha, uchumi, basi elimu, afya, maji na mengineyo yatatekelezwa. Na muwe na uhakika kwamba aliye mbele yenu atajitahidi kwa kadri inavyowezekana. Mzidi kuniombea, tuombeane ili wazee hapa waweze ku pamoja na kwamba 30 waweze wakasema kwamba katika wale 30 tunafikiri huyu anaweza kulifikisha taifa kutoka hapa kwenda pale. Hili ndilo ambalo nakuja kuahidi na hili ambalo nakuja sasa kuwashukuru kwa kunidhamini, na bila udhamini wenu sitakwenda mbali, nisingekwenda mbali. Kwa hiyo asanteni sana kwa kunisikiliza na nawatakia kila la heri, na katibu nitarudi hapa Mwenyezi Mungu akijalia kuja kuwashukuru tena hawa ndugu zangu. Asante sana. Sisi moja. Ah, só para ninguém, não é?